Mkurugenzi! My man! Yo, season 1, episode 1 of a new show, fresh out the kitchen. You guys, ile ni kitchen pale. Hapa tunapumua mandhari ya hoteli inaitwa 4 Points by Sheraton. Panaitwa hapa, Hallingham. Place inaweza sana hii, place ya nguvu. Deadly maze. Nimeona acha nikuja hapa leo bana tukaribishe new season. Ai, wadau. Hii, nyinyi karibu munipige kwa streets. Wa. Niliwafanya mbaya, nikawadanganya ka break, nikadogo, sikakubwa. Tukaenda tukiendaga. Poleni mazee. Okay, initially nilikuwa najua break itakuwa kaya wiki tatu. Tops. Hey, then nikaona mazee kuna show fulani pale YouTube inaitwa CTA. Iko na juice. Na hii itakuwa mbaya mazee kunyima wasejo. So nikasema wacha. Hizi wale watu wajafika CTA ni waletee hapa kwangu. Why watch? Hapa, alafu sasa tufanya nini? Tuendelee. Kumbe episodes ni 25. 25. So ilibidi tuzishikanishe ndio angalau tuzipige in 8, 9 episodes tops tumalize maze. Lakini wanasemaje, hayawi, hatimaye huwa. Sasa situsha huwa. Tuko hapa wadao, ama vipi? By the way maze nimewahata sana, joyo time nimekuwa inje. Yo, every day nilikuwa naingia pale kwa channel na recap tu ma episodes zingine na cheka tena hapo na nyinyi na shindwa. Hizi ni miadarati gani? Batman, comments zenu pale. Ay. The best. But before tuingie mazee, the good things ambazo zili happen, na feel kwanza wacha to deal na makosa ambazo nilifanya nini. Ndio sasa tumalizie na the good things, au sio? Number one, kuna vitu zinaitwa merchandise. Hii hata nimeshindwa sasa kujuu, sina excuse, I swear. Yani, hii kitu inafaa kuwa ilikuja, nimecheza kazini, but I promise. Now, in your last, this, yani, hatutaongea juu ya merchandise tena. As we speak, printing ishaanza. So, nitakuwa nazi sample pole, alafu nitazi unveil in 3 weeks tops. Hata inaweza kosa kufika 3 weeks. But lazima mazetu zi unveil. Yani, aki, najua nimewa promise hii kitu mpaka mumeanza kuona yenyewe. Sasa we mkuru, pia wewe. Awe ya uko serious, unatubeba sasa wewe. Hapana, siwa baby. Sasa hizo vitu zinakama. Number two, kuna story ya reenactment tulikuwa tufanye maze. This month of December. So tushaanza hiyo process, kila kitu iko sawa. Though tumehit Kangori, although Singori as such, ni blessing kiangalia in another front. Mashugli zimekuwa kibao apo job kiasi, so access ya hizi equipment mazei imekuwa ni, yanza kuwa tricks. Na hizo vitu mazei na need ni kuwa na equipment like a good 6-7 days, ndio tuweze kupiga hii kitu vipoa. So, tunapanga kushoot, tunasikia, kesho na kesho kutwa, kamera zinafaa kuwa zinashoot, sijui nini. So, tukasema ina mambo. Inakuwaga hivyo, wakati mwaka inaenda kuisha, wacha tumalizane na hizo. Hizi vitu za job, tumalizane nazo. Kuanzia January, kuna kaukanga. Hii industry yetu, ina kaukanga for like 3 months. Between January to March, nothing much happens. Happens. Niingizeni studio. Yeah, rapa what a guan. Yeah, but as soon as maze tumefunga hii kazi, sasa hakuna kazi ingine tunafanya. Tunataka tupige reenactments hapa maze. Yani hizi. Hiyo script ya kwanza maze kwanza. Hiyo. Click, click, bang. Wacha nisi preempt. Hiyo. Mutaimba injili. Yeah, so reenactments done. By the way, leo wadao poleni jo. Najua mulikuwa mnafikiria ni story tutapiga nini hapana. Leo ni just a very light introduction. Niwaambie tu miradi ni gani, nini. Sasa ndio kuanzia Saturday. Ni kuenda, au sio? Alright, reenactment tumemaliza. Now, sasa hii ni blanda bin blanda. Yani, ushaifanya kitu maze mpaka unajisikiza unashindwa aki. Hapo naye nilikuwa nafikiria nini aki. So nikiwa shule 16 years ago, high school, kuna vijana tulikuwa tunainteract nao maze. Mimi nilikuwa form 4 west, au walikuwa form 4 south, moja alikuwa south mwingine east, ama wote wawili walikuwa east. So east iko huko mwisho, west si tuko huko, then north na south ziko hapa katikati. Sijui kai ilikuwa ni
just some strange coincidence ama ni wasewa west na wasewa east atukuaga tight vile ni hard sana upate ati tuko mahali tunapiga story nini so atukua tumeingia na ingia na poa so pale kuna maboy wawili nilikuwa na confusing majina zao kila time nikikutana na Aleki na muita Solo nikikutana na Solo na muita Aleki. Na at some point hata tukiwa chuo walikuwa na joke na hiyo kitu sana wakiliambia buda siku moja by the way uta confuse majina zetu place crucial sana wewe. Learn majina quick fast. Wadao. Hey, ni kama walitabiri. Mazee nimepiga blanda matata the last two episodes before tufunge. Feel it in your heart and soul. Then feel it again in your heart and soul. Ilikuwa episode 12 ya Young and Stupid na episode 13. Wakati tulikuwa tunapatia na story yetu ya Feel It vile imetuchachia, ili tuchachia nini. Then mse moja, wase katha waka come through kutusaidia. So maze kwa story zote, nimekuwa nikisema ule mtu mwenye li come through, maze akanipatia 1 million bob after kukosa kuongea na yeye for like 12 years. Nikasema ni Solo. Wadao. Ilikuwa Aleki, wadao. So maze story imeenda jo napata message ya Solo like two weeks after hiyo episode iishie. Ananishow but hey Abeli maze siko sure but nashuku umepiga ile blanda ulikuwa unapiga chuo. Ndio nakumbuka hiyo time mkichangisha do ya kampuni I remember and I contributed. But I can tell you for a fact I did not give you 1 million shillings. Hiyo that must be Alex. Nikajishika kichwa nikasema, oh my god, ayayay. Who gives you 1 million shillings alafu unasahau jina yake? Great. Ili niuma, ili. Iyo, alafu maze nikaenda bado CTA nikasema Solo tena. Although Solo ali come through. But iyo amount baba, iyo ilikuwa ni one Alex maze. Aleki pole man. Tangu high school mulikuwa mnaniambia tu maze. But pole, Alex ndio alikam through bana kwa hiyo mradi. Akajitolea na roho moja jo kampuni ya vijana wenzake isianguke. Na it's just a shame ya kwamba naweza sahau jina ya mse crucial kama huyo maze. Aleki pole maze. Pole sana sana and once again I thank you from the bottom of my heart jo kutushikilia hiyo wakati. Solo. Hata pia wewe, sione kama amount yako ilikuwa kidogo, hakuna amount kidogo wakati mtu wako kwa ngori. Tunasukuma nayo nayo, au sio? Yep! Kuna blanda ingine nimefanya kweli? Hakuna. Let's now go into the good things. Wadao. Yo, maze yo run ilikuwa fire. What? Yani tunaanza channel mchezo mchezo, tunaanza kupiga hapa 10,000 subscribers kila wiki. 10 G's. Hii kitu kumbe happeningi. By then nimekuwa nikiongea wase, nimeongea mpaka na wase wa Google wenyewe tumekutana nao. Wananishow maze bro. Wacha nisikudanganye. There's just something about that channel of viewers that's miraculous. Hiyo hawezi sema ati ni wewe, ati wewe ndio tero hapana. Hapo kulikuwa na hand of God kama ile ya Maradona. Hand of God ilicheza hapo juu. Vitu zingine hata wanatry kuangalia maze azieleweki. Wase wengi wenye tulianza nao mazee wakapiga deadly. Kuna watu walikuwa wanapiga hata ma 15,000 subscribers every day. Watuka kina Jalango nini. Ni wase wamekuwa na very heavy media presence. Au wamekuwa na sisi hapa kwa hapa. Kama yuko radio, ako mashughuli kidogo za TV, online amekita mizizi. Sisi, first of all, tulikuwa behind the scenes. So hata TV hatuko. Sisi tu tunaandikaga scripts uko nyuma. Social media, mazee mimi waga pathetic na social media. Naweza kaa wiki mbili sija post kitu. So sikuwa na social media presence heavy. Si tuliingia tu tukaanza tu kama kurutu hapa mazee. But I don't know what happened mazee. Nyinyi wakurugenzi nyinyi ni hatari. Nyinyi, yani I don't even know. Yenu sasa imewekwa kwa miracles. I think pale kwa 7 Wonders of the World, the 8th, ni channel ya mkuru na wakuru wenzake. Aki, it's unexplainable. So maze kuna vitu nilikuwa na cheki maze zina warm to heart yangu man. Number one, maze wa soa likuwa na nitumia ujumbe wakiniambia maze bra, depression ina nitandika deadly. Channel yako ndio ina nikipa live. Man, iyo si kitu kidogo. Mi sijui people pay top dollar maze kuenda kuona wase wakaichini wa juu ya depression na nini.
Mimi mazee ni kiti tu hapa, mazee na kupigia story, mazee kama ulikuwa umeenda place chini jo unaanza kurudi. Hiyo sasa unaona hiyo ni miracle. Hapo Mungu anacheza na sisi. Hizo ni vitu mazee na hope sana now that tumerudi round 2 tuendelee na hiyo bidii mazee. Tuende tukiendaga. Hii ilikuwa inanijengea siku mbaya sana. Haya, mazee solidarity mazee. Nyinyi waseme umenisho la vingine yani ya kimataifa. Wase nilikuwa nasoma mazee comments wasema mtu ananiambia yeye upiga job ya IT kwa kampuni, wase wakimletea ma laptop zao aunde, anaingia Gmail ana subscribe kwa channel ya mine. Yani wase wanafika home wanashangaa nani ali subscribe kwa channel like, what? Ah oh eh na okay ah kali. Marketing what a gwan. Nani wase sijui, ni wase tu waliona kitu safi wakaamua hii kitu, hii lazima bana wakurugenzi wajue juu ya hii kitu mazee. Wananisukumia injili hapa inje man. Ani wase hata sijui niwaambie nini mazee. Na I hope sahi after nimerudi kutoka break hiyo mboge haijapotea bado iko. Tusukume injili sababu vitu zinakuja hapa matata. Hatari sana. What else did we do? Poleni mpaka lazima ni confirm. Wow. Team mazee, niko na team ingine hapa ya kimataifa man. Yani tuacha ni wabiga para, yani Steve pale kwa sauti kazi safi sana, Spikes kwenye kamenje kazi safi, Madi kamenje B kazi safi, Samsonia kwenye picha kazi safi, Sarah pale kwenye production management kazi safi, Bimkuru wewe kazi safi, Kakuru akiwa mta kazi safi. Hii team ani wasu wamekua kinisukuma deadly. Yani wewe tuende 160,000 people wako hapo wanangojea bana kazi. Wezi anza kuzembea, kulegea. So, na no, thank from the bottom of my heart. Na wase pia nataka kuthank zaidi ni nyinyi. Juu, kama sio nyinyi, hii mbogi engeko. Nimesahau kikosi. Na hii kikosi yetu ni big. Pale kwenye editing, kuna species ako pale. Na sijui mbona Musa, Jesse wa Maluku. Kwanza leo, menepigisha hii bana. Mukiona gai, when you see Mukuru in red, you just know you are not ready. When I'm not ready. Jesse, kazi safi. Na Jesse na species na shindaga nikiwacha. I know. Oh, nijua wakuwagi set na sisi. That's why. Jesse na species itabidi mwanze kukujaga set. Hmm? But I thuru. Yeah. So, nyinyi wakurugenzi by the way tunawapiga, nyinyi ndio sasa reasoni mbogi yote iko hapa. Kama si ile kucheza nyu uchezaga mazee, tungekuwa tulichokea kwa barabara mazee. So, juu ya hiyo, makofi kibao. Now, sio. New year, new beginning. Okay, ni new year ya production yetu. Production yetu imeanza 1 year sasa. Unajua sisi mwaka yetu kwa production inakuwa 52 episodes. So tushapiga 52 za kwanza zimeisha. So now we are embarking on another set of 52 episodes. Beautiful things are coming. Najua mnashangane vitu gani hizi Mkuru na letter round hii. Worry no more. You know why? Cause I got you. Number one. Celebrity First Encounters season 2 is making a comeback. Starting this and every Saturday. Celebrity First Encounters. Tulipiga tu season 1, tukaiondokea kiasi, but now tumerudi. So, kuna wasani mazee niligonga na ganao, siku wachapia vile tumekutana nini. Wacha tumalize nao sasa. So, tunafanya 13 episodes ya Celebrity First Encounters every Saturday. Then, there's a new show, new series nimeanzisha inajita The Headline Hitters. So now, The Headline Hitters ilikuwa born as a result of which episode did I do? Remember that episode nilifanya ya bomb blast? Ya August 7th, 1998, bomb blast ya Kenya. Mazi nilirealize there's a huge chunk of people hawakuwa wanajua hii story vifiti. In fact, wengine hawakuwa wanaijua kabisa. Hey, mazi tushaikuwa na bomb blast huku, lakini si unajua ni watoto wa 201. So wakizaliwa bomb blast hata ilikuwa tushasahau hata. So nikaona, wait, maybe tunanid pia kutelizi stories za vitu ziligonga vichwa vya habari mazee zikatutingiza kidogo na wasee hapa nje hawajui. Hence the series Headline Hitters. I promise you guys, kama kitu ili happen na ikatingisha country, nitawanaretia. Lakini si unajua Mkuru anaretingi tu story hivi hivi. Lazima tuongeze nini? Tuongeze juice.
Hii, by the time namaliza hii series, mtaisema na mimi. Yeah. Itakuwa na juice. Yep, so the headline hitters ita come na celebrity first encounters. Izo ndo tutakusukuma every, oh, hiyo itakujaga Wednesday. So Wednesday, headline hitters. Saturday, celebrity first encounters for the next 13 weeks. Sawa? Then after the 13 weeks, tuna change kidogo. First encounters na headline hitters inakula pause kidogo. Tunarudisha nini? Young and Stupid season 3 and another new series ambayo inajita High on Heroines. High on Heroines. So High on Heroines ilikuwa also an episode nilifanyaga kwa Stories of My Life, I think. Siko sure ni episode gani, but kuna episode hapo title yake ilikuwa High on Heroines. Wale tunajua kizungu kidogo, heroines ni mahero madem. Nimerealize maze kuna vitu madem wamefanya hapa nje maze za kimataifa. But stories zao hatusikii maze. Hatusikii, tunanidi hizi stories ziko hapo nje maze. Tusukume hawa rembo bana juu. Eh, kuna mademo wamefanya big things. Big things are one. So High on Heroines itakuwa ni hiyo. Tutakuwa every episode tunaangazia dem moja mwenye ame impact society, mwenye ame impact the country, ama mwenye alipitia trials and tribulations na katoboa. How sio? So that way tutakuwa na another 13 weeks of Young and Stupid, High on Heroines. So ukikombine 13 weeks za hizi za kwanza na 13 weeks za hizi ya kina Young and Stupid, in total tutakuwa na 26 weeks. Non-stop. Then after hapo, atutaenda break, tuta come up na another 26 episodes ya any other series yenye tutafikiria along the way. Bas, natufunge mwaka. Sisi mwaka yetu tutakuinesha after 52 episodes maze. So sasa hii mtu anajali ati oh mkuru nataka kuenda break tena hivi karibuni. Until 52 episodes zingine ziishe. Tuanze kuzihesabu now. Swafi. Woo! Guys, looking forward to a beautiful, beautiful moment with you. I hope mazele moto tulianza nayo channel haitaisha. Tukimbize nayo, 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 nayo. Nyinyi ndio ambassadors wangu. Spread the gospel. Kimbizeni mazee uko inje mazee. Wacha kila mtu wajojua hii channel. Akama hapa to fry pamoja mazee. Asio. Tutibu depression pamoja mazee. Sasa, na watambua sana watu wangu. Hey, na kama mumeni miss, muti yangu na kuna kanamba kako hapa. Haya, munaweza nifanyia mambo hapo kama mumeni miss. Ya, yeah, tusukume kitu. Ama, ama. Na wapenda sana wadau, shukran sana. God bless you. Strap. Oh, sorry, nasikia kuna announcement. Ehe. Oh, oh. Habari yako. Aya, aya, aya. Salama. Niko salama. Karibu, karibu. Mwaja, umesimuko wapi kote? Eh. Na tunaroll bado bebez. Oh. Eh. So, wakurugenzi. Yes. Mwaja. Okay, sawa. Mbona siwa wani siwa wani. Uneza kama. Sawa. So, wakurugenzi, yes, pale please. Telegram, yes. Walifanya kitu fulani kwenu. Na nimesahau mbogi ya Telegram. Hey. Big up, Telegram folks. Tuko pale, wamesema they wanted to gift you for the anniversary. So they did some contribution. Correct. Nikatumiwa pale. Aye. Principal Spikes pale. Aye. Tukafanya mambo. Uh-huh. So Simu and reveal the gift. Do unbox. Yeah, unbox. Reveal the gift. To reveal. Yes. Yes. Jesus. See, and reveal the gift. Reveal the gift. Reveal the gift. Wacha tuibu. Ama tuone kwanza. Tuta tu. Aya, tuende. Tuende tu. Ni heavy. Tuende. Ni heavy sana. Heavy. Nimeona ile bracelet ya tenda. Au. Jesus. This is beautiful. Wow. Asanteni. Nyinyi ni wa true. Nyinyi ni wa true, man. Ay, they were kurugenzi. Yes, nakawaremu. Ah, sana, man. Hey, hivi ndio tunakaanga kweli. Ama huu artist amini, kama mimi naona amenichocha. Hapa.
Hey, yo. Yeah, this is awesome. Shukran sana maze. Yeah. Ah, itabidi mwenye amedupia atoa kenyewe. Yes. To get hiyo info ndio tu tumcredit. Yeah. Ah, shukran. Yeah. Yani nyinyi ni wa true man. Nyinyi ni wa true. Shukran sana sana sana. Hey. Frank Artwork. Frank Artwork maze, I think tume meet. Ah, good job. Good job, man. Shukran sana man. Ah, hii sasa itakaa mzuri sana mahali fulani najua. Hii itaweza. Shukran sana mami. Asante. Nisa funga kipindi. I think we have to funga kipindi sasa. Yeah, so wakurugenzi mazetu na nani on Saturday Celebrity First Encounters. Alafu every Wednesday the headline hitters. Mkiniona around mnajua nawapatia one thing. You know what it is? Giving you juice. Ah, maze, shukran sana wadao from 4 points by Sheraton. All the best, man. Tuonane on Saturday, au sio? Peace! Hey!